I'm going to go to the house. Kuliko huyu mzee. Yaani kabla za zao kwa hajazaliwa hawajazaliwa kiroho. Kuna kuzaliwa kimwili na kuzaliwa kiroho. Sasa wazazi wangu walikuwa ni wahuni, walikuwa wanapika pombe. Ile pombe wanaoipika ile wanatuogeshia sisi watoto wake. Mimi nimeoga pombe hivi unavyoniona hivi. Unaona hapa rangi nyingine kwa hapa hivi. Ile pombe nyingine ilikuwa ni mpya afu huku nyingine ilikuwa imeshalala. Pale penye unaniona ukiona tu kuna sehemu niko mweupe, ujue ni pombe ilikuwa kutoka vizuri. Sasa mambo ya huyu mzee mimi hawezi akanishinda. Nimekwambia mimi ni muuni na wazazi wangu walikuwa ni wauni zaidi. Kwa hiyo mimi nimechukua uuni kutoka kwa wazazi wangu. Kwa hiyo hata tunaweza kusema ni muuni toleo la kwanza. Toleo la kwanza kabisa, yani hata alija trend sana bado lipo kwenye process progressive. Ngoja mimi nipite nyumba. Sasa. Alafu hii story nitakumalizia baadaye. Wazazi wangu mimi walifungia ndoa hospitalini. Sikiliza, walifungia ndoa hospitalini. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Ndio maana wazazi wangu walifungia ndoa wapi? Hospitalini. Kidogo nanichanganya. Siku bangi unavutiaga. Navutiaga kwenye mbuga ya wanyama. We! Shikamoo mzee. Mkazi ujambo? Sijambo. Za majukumu. Bwana, hivyo tunabangaiza mangaizo. Mangaizo. Tupo vipi? Naona una mafua hadi kwenye pua. Yaani mpaka kwenye mdomo, mpaka kwenye miguu. Sasa nikaona leo nikuletee hela ya mwezi huu. Hela ya kodi? Mapema kabisa hii. Hivi wewe mtoto unanishindia wapi wewe? Mimi hapa kwangu napendaga vijana wasumbufu. Wewe kodi kabla haijaisha unaleta unaniletea. Sasa mzee, imebaki wiki unaniletea. Mimi nataka vijana kidogo wananisumbua sumbua bwana, unamsumbua kidogo unagonga geti. Shikamoo mzee. Unjua kwanza hapo, njoo umeona huyu? Huyu kodi mpaka sasa zina blame miezi mitatu. Kila siku nagonga kwake namsumbua. Makelele kama yote. Wewe kodi hazijaisha umekuja kulipa. Sasa mzee, unakuja huko. Hebu nenda kwanza. Nenda. Nataka kodi. Mwanangu. Nataka kodi. Wewe umekuja. Hapo na wewe kitu nimesahau kwa umenchosha miezi mitatu nagonga tu kwako. Kidogo afu nani? Sasa hela zenyewe ndio unaleta kwenye kadi sasa. Mzee mimi nime. Kwani nisilete hela kama hela? Nimefunzwa vizuri mimi kwa wakarimu watu ambao wamenizidi umri. Kukuletea hapa sio kosa. Unaona mzee? Mge afu yani nasumbua. Yaani mzee. Kondo buku. Kodi buku kwa hiyo, eh? Wewe mtoto, mbona unasumbua sana wewe? Lakini mzee, wewe umesema unataka wapangaji wasumbufu. Sasa kwani shida nini kukuletea? Sasa wewe usumbufu wako umenishinda. Yaani kama ndio usumbufu wenyewe, kama kodi ndio unalipa buku, hapo usumbufu wako umenishinda. Wewe sasa hii nyumba imekushinda. Sasa mzee, niachie nyumba yangu. Shamba, kodi unaanza kulipa buku eti? Mzee sikiliza, wewe umesema una wapangaji wako wote ni wasumbufu. Sasa mimi kukuletea. Sasa wewe usumbufu, naona usumbufu umepitiliza. Usumbufu naona umepitiliza. Mpaka sasa hizi zimebaki wiki mbili. Hizo wiki mbili zikiisha, hama. Sasa mzee mimi na meja hapa nyumbani. Sema. Nyumbani kwa nani? Hii nyumba nafikiri tulijengea kwa karanga hii. Unafikiri tumejenga kwa mavi ya mbuzi hapa? Shamba kweli wewe. Hii nyumba tumejengea hela. Toka chukua kitu. Ondo kwenda huko. Shamba, niachie nyumba yangu tena. Pumbavu zako. Yaani wewe